Ko anana ni makwete na agemagati wona aguraro mitino ini itatu ya farafara kuru gutikani itafururine beini wa madha mirogo ili na mana. Mutino ini wa isha ikuhe aduana makwere ili farafara ini ya kuma kitali godi lodua tuza wabadhi emwego temwerekira na kugaragara itora iniri ya Kale Morok. Kauntaini ya Bomet modomwe akwete tuza waroli kogudhana na aduthi igiri farafara ini ya Sigor godi Kiokon. Na kuo kauntaini ya Transoia adu watatu ni makuete dhuda wa gari ya ukui wamo igeko kudhana na aduthi itura iniri ya maili nane farafara ini ya kuma Eldoret godhie Kitale. Kari ilikuwa inatoka upande wa maili nane na pikipiki inatoka upande wa Moise Bridge. Hasa ikawa vijana wako kwa pikipiki. Hiyo kari ikakwepa shimo na ikakonga pikipiki. Barabara hii ina mashimo zaidi. Maana yule jamaa wa gari kama kungekuwa na shimo angekuwa katika mkono wake. Lakini alipojaribu kukwepa ile shimo kuja mkono wa kulia akapatana na mjamaa wa pikipiki ambaye ni bodaboda mwenzetu. Na walikutana kichwa kwa kichwa, waligongana vibaya. Signposts ambazo ziliwekwa hazionekani. Hiyo barabara ni mpya, magari yanaenda kwa kasi sana. So area ya kama area ya pumps natakana iangaliwe tena. Signposts ziwekwe vizuri. Na pia ninaomba wakati wa Krismasi inakuwa na mambo mengi, naomba wenye wanatumia hii barabara, ni barabara mpya na iko na lami, tafadhali chunga hali yako ya maisha yako kwa kuangalia mambo ya speed, mambo ya mwendo, tusiende mwendo sana. Hapo mahali ilikuwa na pothole, tunaomba kera, kwa sababu barabara ni ya kera, wajaze hizo potholes ili wananchi wasipate shida kama hii ya leo.